Yes guys, mimi ni Dr. Mangulue. Nimesikitika sana kuona Bill Nasi na Nandi wameposti nyumba yao. Sasa mimi niseme kwamba kiuhalisia ile nyumba ya Nandi na Bill Nasi, ile ni nyumba ambayo kwa mimi Dr. Mangulue naweza kujenga kama banda la kufugia nguruwe wale wakubwa hapa Dodoma. Sasa nyumba ya Bill Nasi na Nandi ni nyumba ambayo haifai hata kuonyeshwa kwenye mitandao, kwa sababu ni nyumba ya kitoto sana, ni nyumba ya fedha ndogo sana. Mimi Dr. Mangulue nasema kwamba nyumba ya Bill Nasi ni nyumba ambayo haifai hata kuonyeshwa kwenye mtandao, ni nyumba ndogo sana. Nyumba ya Bill Nasi hakuna kitu. Mimi Dr. Mangulue sitaki kuonyesha nyumba zangu, lakini nitaenda kuonyesha nyumba yangu muda si mrefu. Bill Nasi na Nandi, nyumba mliojenga hiyo ni nyumba ya kitoto sana. Hakuna nyumba mmejenga hapo, na mimi kama msanii mwenzenu lazima niwashauri kwamba Dr. Mangulue mwenye wimbo mkubwa wa Yakayaka, nyumba mliojenga ni ya kitoto sana. Nitaonyesha kitu muda si mrefu. Nitaonyesha nyumba muda si mrefu. Mimi Dr. Mangulue Nandi na Bill Nasi, hakuna nyumba mmejenga. Pambaneni mjenge nyumba ya maana, kama nyumba ambayo mtaenda kuiona hivi karibuni, nyumba ya Dr. Mangulue. Nasema asante, bye bye.